Mama Martha Wangari Karua, mnamuona huyo? Tumnoma. Anatosha yatosha. Tosha yatosha. Hiyo ni sababu tumekuja siku ya leo. Lakini nimesema sitaki nichaguliwe kama rais bila majeshi. Mpaka niwe na wanajeshi wangu. Mpaka mkinichagua bila majeshi, ndakuwa kama ile rais hanisi ambaye amefinywa makende. Mnataka nifinywe makende? Mnataka nifinywe makende? Sasa mimi nataka niende na watu yangu. Sawa sawa. Nataka hapa mbunge wa Dagoreti North iwe Mama Beatrice Elachi. Sawa sawa. Alafu women rep iwe Mama Esa Pasari. Sawa sawa. Alafu Senator Edwin Sifuna. Sawa sawa. Alafu Gavana Polycarp Igabe. Pamoja na Professor Kaluki. Sawa sawa. Mkichagua hawa watu, mimi nitazidisha pesa ambayo inatoka kule juu hapa pia hapa chini, kutoka 15% hadi 35%. Sawa sawa. Ili wafanye nyinyi kazi hapa chini, mpate maji, barabara, hospitali, mashule na kila kitu. Sawa sawa. Na bei ya unga itateremka chini, gharama itarudi chini. Sawa sawa. Hawa wasipofanya kazi mzuri, nitawachapa kiboko. Sawa sawa. Mtawapigia kura? Mtawapigia kura? Mtawapigia kura, nione kwa mkono. Asanteni sana. Wapi MCA yenu? Wapi MCA? Wako wawili hapa. Ni nani? Kennedy Siaka. Kennedy Siaka. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana. Mungu awabariki. Yeah. Yes, Munga, huyu. Sawa sawa. Asanteni sana. Mungu abariki. Sawa sawa. Madakarua.